Hey bro, kuna kitu hapa sielewi. Check hizi dawa ziko 10, alafu a box wameandika 1 times 3. I think ingefaa kuwa 5 times 2. Si ndio? Yesu! Sasa wewe na unasema nini? 5 times 2 aje? Si upige hiyo serial number uulize. Ala! Na kumbe nyukoli unavutanga bangi. Oh, nimeelewa kitu, nime understand. Umeelewa nini? Umesema hizo dawa ni 10 na umeandika 1 times 3. So ni kumaanisha ni 1 mara 3, si ndio? Ni 1 mara 3, eh? So siku 3 hiyo ni 9, si ndio? Ni kumaanisha hiyo 1 ni pesa. Ayeleo ibosio. Aye dori kodo. We'll be right back.